imebookiwa tu ni mtu mmoja amebook, but kuna mwingine amesema anakuja na ngoja nione kama ataingia saa hii saa hii. Eh, yeye nitakutumia hiyo pesa. 500 ni yangu lakini. Yes. Ah, namna gani? Ah! Hi, uko poa? Very nice. Unaona mmekuja? Iko sawa huko? Iko sawa? Eh. Utanitumia pesa? Hiyo lazima, lazima. Utatuma ukitoka ama ukiingia? Siwache nitume nikitoka. Okay, sawa sawa. Room? Ni 4C. Pale hapo kwa corner. Juu. Iko sawa? Anaijua. Sawa sawa. Okay. Yes, ingia. Ndio nilikuwa nasema tayari hao washaingia, so hiyo pesa weka kwa mradi. Sijaweza kuangalia online juu ile sijaweza kuenda kwa cyber, ningekuwa nishaangalia kama kuna wenye wamembuka online. Ai. Salut. Nilikwambia nitakuja. Nilikuwa najua utakuja. Najua wewe ni wa kusema na kutenda. Ni kweli. Unaonaje leo? Unaonaje leo? Sawa kabisa. Serikali na katiba imekubali. Sio iko mambo iko aje? Hiyo iko na right ya kuandamana. Si room umeweka? Room. Umezoea ile ya kona? Si unajua mambo yangu. Oh. Ya kabanko ni kiseti nini? Juu kuna yenye nimetoka kutayarisha, lakini sasa ni yenye iko hii side ya kona huku. Ile ya kona iko occupied. Lakini sasa unajua wewe ni VIP client. Sio kitu tunafanya hapa. Acha niende. Ni watoe wenye wako hapo, hata sidhani wameanza anything. Sasa ni wachukue. Okay. Ni waweke kwa hiyo room nyingine. Watoke room nyingine. Wewe ile yenye umezoea na hiyo inakujua. In front mlango ikikuona inafumbuka. Sasa acha twende pamoja tu. Sawa. Haya haya. Toa ni viatu hapa. Yes. Ile room. Kwa nataka niwapatie. Hautaki hiyo taki. Najua hii ndio umezoea. Watu hii kuna mtu kutoka asubuhi. Ako kazi mbaya. Amnyafunga. Sasa surely mambo gani hii? Kuna mabandiliko kidogo. Hebu kuja kidogo ama hata tayari. Sasa ni mambo gani hii? Relax, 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 relax,
Very nice. Generation ya saa hii imeharibika kabisa. Please, let's go. Mwachilia ni malize story yangu. Mwachilia ni malize kitu nasema hapa. Unaona? Manu. Uliniwekea pesa kwanza? Nilishaweka. Ushaweka? Now, unajua kitu imenishtua kabisa? Last week si ulikuja na msichana mrembo, mrefu, light skin. Na haikukua huyu, na haikukua huyu. Kama ni familia moja yote, tunafaa kuwa pamoja ninyi wote. Babe. Wewe. Ati alikuja na nani? Unajua this is our loyal client. Yeah? Last month si ulikuja na msudanis mrefu hapa mweusi. Oh. Na mashindwa. These are the type of people that you unatembea nao huko. Mimi hata. Wewe you're working with. Ukisema you're on trip. People liko seriously. Bro, mimi ni fanya sana njia. It is the devil. Wow. I blame it all on the devil. Wewe unaniburuta unanileta kwa Airbnb kwa room. Vitu zingine usiwekelee shetani. What is wrong with you, man? Vitu zingine usiwekelee shetani. Sawa sawa. Vitu zingine usiwekelee shetani. Kitu tunafanya hapa kila mtu anilipe pesa yenye anafaa kunilipa. Mimi nimeshakulipa. Kio unalipa double. Unalipa pesa nyingine. Bwana. Sawa sawa. Wewe last time nilikufanyia discount, hiyo discount sahi I count.
Uongeza pesa. Unachoma. Hebu lipe ni pesa ama ni security. No. Amwezi toka hivyo hivyo. No, you just told your issue. Wewe ulikuwa unakuja kufanya nini? Please, let's blame it on the devil. Let's blame it on the devil kama pastor. Please, don't reach out to me. And you leave my husband alone. Please. You leave my fucking husband alone. Lady, excuse me, please. Fuck you. Take you. And what are you? Sasa. Don't talk to me. Babe, to the devil. No, leave me. Babe. Hii ndio biashara unafanya hapa. Biashara na wewe hata ni customer. Si hata uko ndani ya hii biashara. Unajua kitu inanishtua. Unafanya kazi yako solo solo unafanya nini? Sikizeni kama mwanaume. Unafanya nini? Tungeelewana hii kitu kita ungeniambia. Na ungeniambia tunge prevent this situation. But kama wanaume mimi naona tutoe pesa, twende tununue nyama tukule tukiongea hii story. Acha wasichana waende. Wasichana ni wengi sana kwa hii dunia. Sawa sawa. Ama nyinyi mnaona aje? Tu. Eh, kwa kile pesa mnaniwekea. Ungu wabani na wangu. What's going on? No, this man is my husband. Let's pray. And she's about to be on.